Kristo. Amen. Kanisa mjambo. Church, good evening. Tunashukuru Mungu kwa tena mbele zenu mchana wa leo. We thank the Lord to be again in front of you today. Na tunasema asante kwa baraza ya kanisa kupatia nafasi ya kusimama nafasi hii. And we say thanks to the elders to give us this opportunity to stand up in front of you guys. Tulikuwa tukizungumzia kwa siku zilipita. We were talking about kupitia kwa topic ambayo inasema deliverance. The deliverance. Na tulifata sehemu ya kwanza na Pastor John Kombera. And Pastor John Kombera led us in the first part of it. Na tuliendelesha topic hii na and we continue the Pastor topic with Isaiah. Pastor Isaiah too. Na tunaendelea na topic hii kuhusu deliverance. And we continue with the same topic of deliverance. Na wakati tunazungumzia deliverance tulisikia ya kwamba ni mambo inahusu kufunguliwa kiroho. And when we spoke about deliverance, we heard about something which depends on happen to being open or released spiritually. Kwa kuwa wakati mtu anafungwa, because when someone is in prison or someone is in ni kusema anakuwa katika jela. That means the person is in a jail, in a prison. Na hii jela sio jela ya kimwili. And this prison is not the physical prison. Tulisoma hiyo, ila ni jela ya kiroho. But we said that's a prison or the spiritual prison. Yaani tunaweza tena kuita hii kama vifungo vya shetani. Then we can say it again, this is obstacle from the devil. Kwa kuwa Mungu hawezi kuweka mwanadamu katika jela. Because God will never put a human being in a prison. Yesu Kristo alifika ili atuweke huru. Jesus Christ came to set us free. Yule ambaye anafunga maisha yetu ni adui shetani. So the one now who needs us to not be free is the devil. Kabla hatuendelea, ningelipenda tuoneshe kama changamoto kidogo kuhusu topic hii ya vifungo vya kiroho. Before continuing further, I just need to bring a little challenge of this part of the physical or spiritual prison. Tunapo zungumzia habari hizi, when we spoke about this news, labda ningelitoa mfano kidogo. Maybe I should give a little example. Wakati mzazi anakuwa na mtoto pembeni ya barabara, when the father or the mother, the parents have the child close to the road, akimuonesha namna ya kuvuka barabara, to show the child how to cross the road, anamwambia utaangalia kushoto na kuume. He will tell him that you have to look on the right side and the left side. Na kama ni Australia atamwambia utaangalia light inakuwa mbele yako. And if he's in Australia, you're going to say, okay, you have to look at the lights, the traffic light is in front of you. Wakati mzazi anafanya hivyo, when the parents do this, anakuwa na lengo moja. He have one objective. Ni kwamba aoneshe mtoto tofauti kati ya uzima na kifo. Is to show to the child the difference between death and life. Kwa kuwa mtoto kama haelewi hiyo, because if the child did not understood this, akivuka vibaya atapata hasara. If you wrongly cross over the road, you're gonna be na hasara inaweza mpelekea hata kifo. And that can even lead him to death. Ila akielewa atavuka vizuri. But if he understood it, he will cross over safely. Na atalinda uzima. And he gonna save his life. Waingereza wanasema atakuwa safe. English people say that, and then the person will be safe. Hiyo ni mambo ya kimwili. That is a physical things we are talking about. Tofauti ya kifo na uzima kimwili. Differently from the death and life physically. Lakini Baba Mungu, but our God Father, pia ametufunulia kitu fulani. He revealed something to us wakati tunaingia katika mambo ya kiroho. When we come in spiritual things. Kama tungelisoma kitabu ya Kumbukumbu la Torati, if we can read the book of Deuteronomy, Deuteronome 30:19, 30 na mstari wa 19.
call heaven and earth as witnesses against you today that I have set before you life and death, blessing and curse. Choose life so that you and your descendants may live. Amen. Tunasikia ya kwamba So we heard about this. ingawapo Even though physically, yaani kimwili, tunahitajika kujua tofauti ya kufa na kuishi. we really be called to know the difference between death and life. Baba Mungu pia, Our Father God, spiritually, and spiritually, ametuwekea He just put in front of us. hiyo mbele zetu, He just put it on front of us. na anachukua kama shahidi And He really took as witnesses mbingu na dunia. heaven and earth. Anataka tujue kama He needs us to know that kuna tofauti kati ya kufa na kuishi. there is a difference between life and death. Na wakati unachagua kuishi, And when you choose to live, unabarikiwa. you've been blessed. Lakini kama haukuchagua kuishi, But if you did not choose to live, ukichagua vibaya, if you choose wrongly, utapotea. you're going to go lost. Na Bwana hakuishia hapo. And the Lord did not stop from there. Anasema unapotea wewe na kizazi chako. He said you are lost, you and your generation. Ila ukichagua vizuri, But if you choose good, ukichagua uzima, if you choose life, utaishi, you're going to live, utabarikiwa you're going to be blessed, wewe na you kizazi and your chako. generation. Hiyo ni changamoto tulitaka tuoneshe hapo. That's the little challenge we need to show here. Tuko tukizungumzia vifungo. We are talking about being a prison Yaani vifungo vya shetani. and the prison of the devil. Kitabu cha Yohana sura 10 mstari wa 10 So the book of John 10:10 inatupatia mbinu za shetani ama nia za shetani juu yetu. it gave us the strategies of the desire of devil on us. Shetani anataka kutuangamiza. The devil needs to destroy us. Yeye anataka hizo baraka azichukue He needs our blessing to be taken by him, na baadaye atupatie kifo. and then he's going to give us death Tuangamie. so we can perish. Na ni hapo shetani anatumia strategy, And that's where the devil uses strategy. na strategy yake ni vizuri kuielewa. And his strategy is really, we must understand and get it right. Mungu anakupa kuchagua God gave you a choice, uzima au kifo. life or death. Ukichagua vibaya, If you choose wrongly, ni hapo shetani that's where the devil anakuja kufanya kazi ndani ya maisha he yako. came to do a work or job in your life. Kama ulichagua upande wa Mungu, If you choose the God side, hauna dili na shetani. you don't have any deals with the devil. Ukichagua vibaya, But if you choose wrongly, shetani anakuja. the devil comes. Usiseme haukumuita, Do not say that you did not call him. ni kwa kuwa ulichagua vibaya. It's because you chose wrongly. Na hapo shetani anaingia And then the devil came in. na atatuma mapepo And they're going to send the na demons. zitaweka maisha yako under control. And they put your life under their control. Hapo mapepo zinaanza control maisha yako. So then now the demons start to control your life. Ila kwa kuwa But however, because tunaenda kuzungumzia we are going to talk about vifungo ambavyo vinahusu jamaa. the church which is about the family. Tutazungumzia vifungo ambavyo vinahusu jamaa. What is about the family? Kwa kuwa Mungu anasema, Because God said, ukichagua vizuri, if you choose right, nitakubariki I'll bless you, wewe you na uzao wako. and your generation. Inamaanisha nini? What does that mean? Kama ulichagua vibaya, If you choose wrongly, utalaaniwa you'll be cursed na uzao wako. and your generation will be cursed too. Sasa swali ni hii. So now the question is this. Babu zako walichagua vibaya. Your old generations, they Sasa choose wrongly. wewe ndio unateseka. So now you are suffered because of them. Unateseka kwa nini? Why are you suffering? Walichagua vibaya. They choose wrongly. They did a wrong choice. Wewe haukukua hapo, You haven't there, you haven't been there. lakini walichagua vibaya. But then they choose the wrong one. Sasa So now wakateseka, they suffered, na wewe ambaye ni kizazi chao, and you as their na generation, wewe unaanza kuteseka you start to suffer kwa again. kuwa walichagua vibaya. Because they choose wrongly. Kabla hatujaingia kindani ya somo hiyo, Before we go deeper, our theme,
Acha tuseme ya kwamba let us say that watu wengi maisha yanafungwa. so many people, their life is stopped, is bound, it's like in a prison. Ila hawajui kama wanafungwa. But they do not know that they are bounded. Na ni shida kama mtu anaweza kuwa katika jela, And it's a problem if someone can be in a jail, in a prison, lakini haujue kama uko katika jela. but you do not know that you are in a prison. Mtu ambaye hajui, Someone who does not know, anakuwa kama mtu ambaye haoni. it's like someone who can't see. Kama haujui, If you don't know, wewe ni kipofu. you are a blind person. Unateseka, You are suffered, lakini haujui. but you don't know. Wewe ni kipofu. You are blind. Wafransa wanasema, The French people say, interpreter wangu anajua Kifaransa, nitaisema katika Kifaransa. Atajaribu kutraduire hiyo. Il n'est pire aveugle que celui qui ne veut pas voir. yeye ni kipofu zaidi kushindia ule mwenye hapendi kuona. Hakuna kipofu wa aibu zaidi sawa yule ambaye anakataa kuona. There is no a big blind person more than the one who refuses to not see. Acha niseme namna nyingine. Let me translate it in another way. Hakuna aibu kama kipofu akatae kuona. There is no shame if the blind person refuses to see. Sasa fikiria mtu ni kipofu. So think now, someone is blind. Wanataka wamsaidie aone. They need to help him to see. Na yeye aseme mimi sitaki kuona. And he said, no, I don't want Muniache to. hivi sitaki kuona. Please leave me alone. I don't want to see. Ni hivyo mapepo zinafunga watu. That is how the demons hold people. Mfungwa mwenye kuwa katika jela ya shetani. As someone who is in the bondage of the devil, Hata wakitaka kumfungua anapigana. even they try to release him from the prison, he fights. Ukimwambia yeye ni mfungwa anakasirika. If you told him that you are a prison man, you are in a bondage, he will get angry or upset. Ndiyo sababu That's why hii topic ninaenda zungumzia. this topic we are going to speak about, Ninaomba yeyote yule I ask whoever ambaye atasikia ninasema kitu ambacho kinakusa kwa maisha yake, if you heard something which you really are speaking akiwa about, that's katika your life. kifungo, And if you are in a bondage, asinitupie mawe, anisamehe. do not throw me the stone, please forgive me. Ile ninasema ni neno la Mungu. That's what I said is the word of God. Usinipige mawe ila Do unisamehe. not throw the stone on me, but please forgive me. Kwa kuwa wafungwa hawakubali kama wanafungwa. Because the people were in jail, they never agree or accept that Na they are in jail. hawapendi waambiwe kama wanakuwa katika jela. And they do not want to be told about that they are in a prison. Acha nikwambie ya kwamba Let me tell you that watu ambao walifungwa people who've been put in a jail, wengi wanalia katika mateso. so many of them, they are crying in sufferings. Ukipita kwenye bar usiku, If you pass to a pub during the night, unakuta lumbaraga lumalo unalewa luko lunalia. you find a prostitute. She just there, she's drunk, and then she starts crying. She's crying. Lunalia mateso. She's crying sufferings. Lunateseka. She suffered, Na haliwezi kujitoa hapo. and she never took herself there. Na hauwezi kumtoa hapo uende ukamfungue. And you never took her from there and then say release her, Kwa kuwa hata kubali. because he's not gonna agree with you. Mtu ambaye anafungwa na sigara, Someone who is bonded with the cigarettes, maisha yake yote aliteseka na sigara. all his life he suffered through the cigarette stuff. Dokta alimwambia mafafa yako imeoza na sigara. The doctor told him that your lungs, they are really poor. They're going numb because of the cigarette to smoke. Hauwezi kumwambia yeye ni mfungwa wa sigara akakubali. You never tell him that is a prison of the cigarette and accept. Kwa kuwa hawezi penda hata umwambie kama anafungwa. Because he never even like you to tell him that he's in jail or in the bondage. Basi acha tuseme ya kwamba So let us say shetani ndiye anafanya hiyo kazi.
The devil is working. He's the one who's doing the job. Lakini nilitaka kuambia kanisa, But I need to tell the church, Jehanamu hell sio fasi nzuri ya kupumzikia. is not a good place for you to get rest. Hakuna mfungwa ambaye ataenda na vifungo vyake mbinguni. There is no one with a bandage or prisoner who's gonna go with his bandage or chain in Shetani heaven. akikuweka katika jela ni kwamba akupeleke Jehanamu. If the devil put you in a jail, that means his objective is to take you to his house, in jail, or in hell, sorry. Basi tunaitwa kuchagua vizuri. So we've been called to choose right. Bwana Mungu anasema chagua uzima And the Lord God said, choose a life kwa ajili ya baraka zako na baraka za watoto wako. for your blessings and the blessing of your generation. Swali ni hii. So the question is this. Wababu zetu walichagua vibaya, Our elders, they chose wrongly, sisi tukateseka. so as we suffered. Hiyo wanaita vifungo vya ukoo. And that is called the bondage of the generation. Acha nikwambie ya kwamba Let me tell you this. kama tungesoma kitabu cha Daniel, If you can read the book of Daniel, Daniel sura yake ya pili, Daniel 2, mstari wa 22. Daniel 2:22. Yeye hufumbua mambo ya fumbo na siri, kuyajua yaliyo gizani, na nuru hukaa kwake. Amen. Bwana Mungu Let God, anafunua mambo ya fumbo, He reveals the deep and yale hiding, ambayo yanafichwa, the hiding things, yale ambayo ni siri, the secrets, yale ambayo wewe hauyajui, things which you do not yale know, ambayo yanakufanya uwe kipofu, things which make you to be a blind ni person. yale Bwana atakufunulia. That is what the Lord want to reveal to you. Kwa kuwa Bwana Because the Lord, yeye ni nuru, Him is the light. anaona ndani ya giza. He can see that in the darkness. Basi ndugu wengi wanafungwa katika jela, So many brethren, they really put in a jail. na tutaangalia sasa hizi jela za ukoo. And then we're going to look at this prison of the generation. Wazazi ambao wababu walichagua vibaya, watoto wakateseka. The elders choose wrongly, and then the children or generation has suffered. Na Bwana ametufunulia siri hizo, And the Lord just revealed that secret na to us. inahitajika siku ya leo So it really needs today, wewe ujichunguze you have a look at yourself na uchunguze jamaa yako and look at your family na uangalie ni wapi kuna shida. and look at where there is a problem. Sasa tusome kitabu cha Yeremia So let us read the book of Jeremiah, sura yake ya 31 Jeremiah 31. na mstari wa 29. Jeremiah 31:29. Biblia inasema siku zile hawatasema tena, baba za watu wamekula zabibu kali, na meno ya watoto wao yametiwa Ganzi. ganzi. Siku zile Jeremiah 31:29, he says, in those days it will never again be said, the fathers have eaten sour grapes, and the children's teeth are set on edge. Amen. Amen, amen. Amen. Biblia inasema ya kwamba The Bible says that siku zile those days hawatasema tena, they will never say it again. baba za watu walikula zabibu. The father ate the grapes, the sour grapes. Baba za watu walikula grapes, The other fathers ate grapes. na zilikuwa grapes kali, zile ambazo haziivi. And those grapes wasn't ready to be eaten. Zile grapes za green hazijaivya. The green ones, they never be ready to be eaten. Wababu ndio walizikula. That is our elders ate them. Sasa watoto meno yanaharibika. So now the children, their teeth are going bad. Wanani walikula? Who ate? Wababu. The elders. Wanani meno yanaharibika? Who the teeth have been destroyed or set on edge? Watoto. Is the children. Na hiyo ni jambo la kushangaza. And that surprised things really.
Ni hapo kunakuwa vifungo vya ukoo. That's where there is a bondage. Wababu walitenda dhambi, Elders that did sin, watoto ndio wanateseka. so the children now they are suffering. Adamu na Eva walikula tunda, Adam and Eve did eat a fruit, sisi tukateseka. as we suffered. Wafalme wa Israeli waliabudu sanamu. The kings of Israel, they worshipped the idols. Danieli ambaye alijikuta Babiloni Daniel, who found himself in Babylon, katika utumwa akateseka. in slavery, he suffered. Danieli akauliza Mungu, And Daniel asked God, kwa nini tunateseka hivi? why are we suffering like this? Aliteseka katika utumwa. He suffered in slavery. Kwa mwisho Mungu alimfunulia, And at the end, God revealed to him. shida sio wewe. The problem is not you. Babu zenu Your elders, ndio waliasi. those are wicked Christians. Dhambi zilikuwa sababu zenu. The sin were for Ndio your sababu nyinyi watoto grandfathers. mnateseka. So that's why you are suffered. Babu zenu walikula grapes. Your grandpas, your grandfather, grandparents did eat fruit. Na nyinyi meno zinaoza. And you now your teeth are getting on edge. Bwana tuhurumie sana. May God forgive us. Sasa ni nini inahitajika? So what is really needed now? Tulipokuwa tukimfuata mtumishi Isaya, When I was listening to Pastor Isaiah, alitupatia neno he gave us a word toka nabii Isaya. from a prophet Isaiah. Nasema mtumishi Isaya Servant of God Isaiah alitupatia neno toka nabii Isaya. gave us a word from the prophet of God Isaiah. Na nabii Isaya alitabiri And the katika prophet Isaiah prophesied katika chapter yake ya 61 in 61 kwa chapter mstari wa kwanza. of Isaiah from the first verse. Ni hapo alitabiri ya kwamba In that way he prophesies Bwana Mungu that the Lord God, ataandaa he's going to prepare yule ambaye the one atakuja kuganga who going to come, waliovunjika mioyo. who going to come to heal those who are breaking hearts. Atawaweka huru He's going to set free wafungwa the slaves. na atatangaza mwaka wa Bwana And he's going to announce the year of the Lord uliokubaliwa. will be accepted. Na katika Luka sura yake ya 4 mstari wa 16 And in Luke 4:16, kuendelea mpaka 19, between to 19, Yesu Kristo alikamilisha hiyo. Jesus Christ certified that. Na alisoma tu hiyo neno, And he wrote only the words. hakuongeza a au b, He did not add even a one alisoma aspect. tu He just katika wrote hekalu. in the temple. Hiyo neno ya ilitabiriwa na Isaya, The word which had been prophesied by prophet na Isaiah. akasema And then he said, ni hii mnaenda kuona sasa. this is what you are going to see. Natoka hapo And from there, vipofu waliona, blind people wale started ambao to walikuwa sight. hawaone waliona, Those who never see this, they see. wenye mapepo walifunguliwa, The people with the demons have been released. wale from the wote demons. walifungwa katika vifungo vya jamaa The slaves from the family bondage, waliwekwa huru. they've been set free. Inahitajika What is needed now, sisi kizazi cha leo, us as a new generation today, sisi Wakristo wa leo, as new Christian of the sisi day, watoto wa PFPC, as children of PFPC, hatupashwe kuwa na meno ya kuoza, we don't really have kwa kuwa wazazi wetu walikula grapes. because our parents ate the grapes. Tumewekwa huru, We've been set free. tumepewa jina, We've been given a name. na kupitia hiyo jina And through the name, tulipewa mamlaka ya kukata hizo kamba. we've been given the authority and power to break up the chains. Tukiendelea katika kitabu cha Yeremia, If you continue the book of Jeremiah, kwa hiyo chapter 31, in the same chapter, hiyo 31, chapter 31, the 31 verse ila tukishuka chapter, chini kidogo and if you go down a bit, kwa mstari wa 30, verse 30, chini kidogo kwa mstari wa 30, verse 30 says, Mstari wa 30 nasema, bali kila mtu wao atakufa kwa sababu ya uovu wake mwenyewe. amen. Kila mtu alaye zabibu kali
maneno yake yatatiwa ganzi. Amen. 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 He said, rather, each will die for his own iniquity. Anyone who eats sour grapes, his own teeth will be set on edge. Amen. Amen, amen. Amen. Hatuna sababu ya kuteseka kwa ajili ya yale ambao babu zetu walifanya. We don't have the reason of suffering because of what the elders did. Because we receive the Savior, Jesus Christ, ambaye who ni is Mungu yule ambaye aliitwa neno, the God who akafanyika can kuwa mwili kwa ajili yetu, He's the God who called ili atukomboe sisi. to save us. Yule alituweka huru He's the one who set na us free. ametukomboa kwa damu yake. And He saved us from Na His blood. sasa, So now, hatutakufa kwa sababu ya uovu ya we babu no zetu. longer die because of the sin of our Kila elders. mtu atakufa kwa sababu ya uovu wake. Everyone will die because of his iniquity. Ukikula grapes If you eat a grape, ambazo haziivye vizuri, if you are not ready to be eaten, meno yako ioze, your teeth will be damaged. ya watoto ipone. Let your children teeth to be saved. Pastor Steve, Pastor Steve, wewe ukikula grapes, if you ate a grapes, yako itaoza, your ya grapes will Joshua not itabaki. but Joshua Kwa kuwa teeth will be Joshua saved. amefunikwa Because kwa Joshua damu ya has Yesu. been covered by the blood of Amen, Jesus amen. Christ. Amen. Basi tunasikia ya kwamba So now we heard about kuna mambo ambayo hatuwezi tena kuyakubali kwa siku za leo. things which we will never really accept again for these days. Watu wengi wamebaki wafungwa. So many people remain slaves. Hata Wakristo kanisani wanakuwa wafungwa. Even Christians in the churches are still in the prison. Waweza kuwa umeokoka ila bado ungali na sehemu ya maisha yako ambayo mapepo zinaongoza. You may be saved already for a long time, but you still have one part of your life the demons continue to lead. Kuna watu wanakuwa wakali sana. There is other people who are really upset or angry. Hawajui kwa nini wao ni wakali sana. They don't know why they are angry all the time. Ukiuliza kwenye jamaa zao wanakwambia If you ask in their family, ile ni vya kwao. they will tell you that that is coming from their family, their elders. Nilimjua mama moja ambaye alikuwa akikasirika na zimia. I knew one mother who was, whenever she's upset, she just loses control. Makali inapita. And because the anger really go over her head. Wakitaka kumkasirikisha watu wanafanya hivi. If people need to make him upset, make her upset, the people say, no, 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 stop, Akikasirika anaanguka na zimia. Because if she got more upset, she would fall down and she's going to lose control. Ule mama sasa yuko Canada. So that woman now she's in Bwana Canada. alishindwa naye wakaachana. It was been very hard for her to live with her husband. They Ilikuwa ni separated. makali ya mapepo. She was very angry because of the demons. Tunajua ya kwamba We know that Bwana Mungu our Lord God, anashindana na wenye kiburi. He really against people who Na are. anatembea na wanyenyekevu. He worked with the humble people. Kama apostol alituambia tushuke kwenye magoti. If the pastor told us to go Ni kwa down kuwa our tuna knees, jina. it's because we have a Na name, mbele ya lile jina and in front of that name, kila goti litakuwa. all knees shall bow Kila down, ulimi utakiri ya and kwamba yeye all ni Bwana. tongue shall confess that He is the Lord. Sasa kiburi utakipeleka wapi? So where are you going to bring your anger? Makali utaipeleka wapi? Your anger, where are you going to take it? Hauwezi kudili na Bwana katika hali hii. You never deal with the Lord in that manner. Naomba unajitambua. You have to discover who you are. Na kwa kumaliza, And to finish, nilikuwa nyumbani nikitayarisha somo hii. I was at home preparing this lesson. Nilikuwa katikati ya usiku nikilala, And it was during the night when I was sleeping, sauti ilinijia. the voice came to me. Sio sauti ila nilisikia kama nguvu zinaniamsha. I heard that the power just woke me Na up. hizo nguvu zilinishurutisha kuomba. And those power obliged me to pray. Nilitoka kitandani usiku sana. Ilikuwa siku ya 5 usiku. I get out from the bed. It was on Friday night. Wakati wenzetu walikuwa mlimani. Our people was on the mountain. Na hizo nguvu zilinishurutisha kuomba ila sikujua ninaombea nini. And that power obliged me to pray, but I did Na not know why I nilipoanza prayed. kuomba, And when I started praying, nilijisikia niombee watu wa jamaa langu ambao wanafungwa.
I heard that I have to pray for people from my family who are still in bondage. Na Bwana alianza pitisha sura za hao watu mbele zangu. And the Lord started bringing the face of those people in front of me. Niliwaona wale wanafungwa. I saw them in a bondage. Na pepo za kuvuta sigara hizo za kulevya mabangi. With the drugs. Walinionyesha wale wanafungwa na ulevi. Those in the bondage of drunkenness. Walinionyesha hata wale wa jamaa ya mke wangu. They showed him the people from my wife's family. Na sauti iliniambia uwaombee hao. And the voice told me you have to pray for this as well. Na sauti hiyo ilinionyesha ya kwamba and that voice showed me that hautakuja kusimama mbele za kanisa. You never come here in front of the people of God ufungulivu kwa kanisa na kuombea kanisa and preach the gospel of being setting free bila kuangalia nyuma zako, without looking back your generation. Na ni hapo nilielewa neno fulani. And that's where I understood one word. Nilipoketi asubuhi nikitayarisha somo. When I sat down on the morning preparing the word, nilisikia ya kwamba I heard that ingawapo Bwana alituweka huru, even though the Lord set us free, ni kwamba tuangalie nyuma. It's because we have to look back family zetu, our family members. Hautachukua Biblia, you don't want to take the Bible, wende unakimbia Adelaide, Brisbane na Melbourne. You start running in Adelaide, Brisbane and Melbourne. Ukihubiri watu ufungulivu. And preach to people to be set free. Wakati chama lako wanafungwa. While in your family people still in the bondage. Hiyo Bwana hakubali na wewe. The Lord is not agree with you. Inabidi uanzie Jerusalem. You have to start from your Jerusalem. Inahitajika kila mtu siku ya leo. And it's really needed everybody today. Nyuma yako. To just look beyond. Bwana alikuweka huru. God set you free. Kwa nini chama lako linateseka? Why your family continue to suffer? Why? Sauti hiyo ilikuwa na nguvu sana. That voice had a big power. Sauti hiyo ilikuwa na nguvu sana. That voice had a big power. Angalia nyuma yako. Look beyond. Na ambia kanisa waangalie nyuma zao. And tell the church that to look beyond them. Utakapomaliza kuhubiri. And when you're going to finish to preach. Ambia kanisa. You're going to tell the church. Kila mmoja atashimama. Everyone will stand up. Na kuombea chama lake. And pray for their family. Tafuta chama lako unawajua. Look for them. You know your family members. Wale walifungwa na ulevi unawajua. Those who are in drunkenness, you know them. Wale walifungwa na washerati unawajua. Those in the prostitution, you know them. Wale walifungwa na sigara unawajua. Those in the bondage of cigarettes, you know them. Wale njia za kanisa unawajua. Those who refuse the way to go to church, you know them. You know them. Utawaleta mbele za Bwana. You're going to bring them into God first. Bwana amekupa kitu kimoja tu. God gave you one thing only. Ni jina lake. It's only his name. Bwana anasema. The Lord said. Jina lake. His name. Lina nguvu. His power. Lina uwezo. Has power. Lina mamlaka. It really have a power authority. Halifungwi na distance yoyote. It's never been stopped by any inafika popote. It reach everywhere. Ndugu yako akiwa Afrika. If your relative is in Africa. Akiwa Amerika. If he's in America. Akiwa Europe. If he's in Europe. Anafungwa na ulevi. And he's a bandage anafungwa of na drugs. A bandage of drugs. Anafungwa na washerati. Bandage of prostitution. Anateseka. And he suffered. Bwana anasema. The Lord said. Tuma jina. You send the name. Hilo jina. Send that name. Usiogope. Do not be afraid. Linajipigania lenyewe. That name fight for its own. He never failed. Halitaji msaada. And that does not need help. Linafika popote. It reach everywhere in the world. Linatawala juu mbinguni. It's really ever. And here on earth. Na hata kuzimu ni. And even down can reach. Na haliogope mtu. And never be afraid of anyone. Na haliwahi kushindwa. They never failed that name. Tuma jina la Bwana. Send the name of the Lord. Tuma jina lifungue ndugu zako. Send the name of the Lord to release your relatives. Chukua zamu kwa ajili ya familia yako. And take God for your family. Kampala nilihubiriwa na mtumishi toka Kinshasa. In Kampala, I've been preached by a senator from Kinshasa. Familia ya Waislamu. He was in the Islamic family. Aliteseka katika familia ya Waislamu. He suffered from that family of Islam. Alikuwa mtoto mmoja ambaye alipokea wokovu. He's the one only be saved. Akapokea Yesu. He received Jesus Christ as the Lord and Savior. Aliposhuhudia. When he testified kupitia yeye. Through him, familia yote ilipona. His family has been healed. Familia yote imeokoka. And his family has been saved. Familia yote
imepokea Yesu. His family is going to receive Jesus Christ. Who knows your Nani relatives? atawasaidia? Who's going to help them? Nani anajua kama wanateseka? Who knows what they are Ni suffering? wewe ndio unawajua. You know them, you are Na the ni one wewe who knows. Bwana aliokoa. It's that the Lord saved you. Kwa nini unanyamaza? Why are you staying quiet? Utafungua ndugu zako. You're going to release. Utachukua zamu. You take God away. Lamuka usiku wa manane. Wake up in the middle of night. Wakati watu wote wanasinzia. While everybody is sleeping. Wakati nguvu za giza ziko zikifanya kazi. While the darkness world is working. Pambana na nguvu za giza. Fight with that darkness world. Tuma jina kule hauwezi fika. Send the name of Jesus where you can't reach. It's the name of Jesus Litafika Christ. huko na litafungua. It will reach there and going to release them Na over hii ni there. wakati wako And this is your time wa kuanzia Yerusalemu. to start from your own Anzia Jerusalem. katika jamaa lako. Start from your own family. Omba juu ya jamaa lako. Pray for your family. Tusimame. Let us stand up. Bwana anasema The Lord said, wale wanafungwa those who are in bondage, si wao walikula grapes. it's not them who ate the grapes. Si wao walitenda maovu. It's not them who did sin, Ila wanafungwa. but they are only in the bondage. Hawajui kama wanafungwa. And they do not know that they're in the bondage. Heri wanaolia. Happy are those who are crying. Machozi ya ufungulivu. The crying of salvation, of being released. Machozi ya uhuru. The cry of freedom. Machozi ya utakaso. The cry of holiness. Wanaolilishwa na Bwana. Those who are crying for the Lord, from the Wale Lord. watapanguzwa machozi. Those who are be dry their tears. Ndugu yako asilie tena machozi ya maovu. Your relatives do not cry again. Acha ndugu yako ashuhudie makuu ya Bwana. Let him to testify the Na greatness of God aliye machozi ya ufungulivu. and cry the tears of salvation. Pastor Steve, Pastor Stretch. karibu. Na Pastor Isaiah. Tunaenda kuomba msamaha mbele za Bwana. We're going to ask for forgiveness in front of God. Baada ya kuomba msamaha, tunaomba kwa ajili ya ndugu zetu. We're going to pray for our relatives. Tuwatumie jina la Yesu. We're going to send to them the name of Jesus Christ so that they can be Tuombe jamaa set zetu. free. We have to pray for our family to be set free. Bwana anapofungua, When the Lord sets you free, anatuweka huru when He set us free, na tena tunakuwa huru. and we become free Tena huru indeed. kabisa. And free indeed. Amen. Unaweza kuinua sauti yako mbele za Mungu. Lift up Ulilie your Mungu. voice in front of God and cry Ulilie to Mungu God. kwa ajili ya nafsi yako kwanza, kama vile mtumishi wa Mungu amesema. Cry to God for your own soul first. Umwambie Mungu, naomba unifungue kwanza And nini tell wa God, kwanza. I need you to release Alafu me, baadaye set me tutaenda free kuomba first. Mungu tena pamoja. And then we're going to pray God Na kumwambia together. Mungu kwa ajili ya ndugu zetu And ambao tell pia God for wamefungwa. our relatives Inua and brothers sauti who yako are kwa still in jina la bondage. Yesu Kristo. Baba, Baba, tuko mbele za macho yako mchana wa leo. Baba, tunasema asante Kwa kwa ajili ya sababu neema wewe yako ni Yesu. mwema wake. Nakuja machoni pako Bwana na Baba, kushukuru kwa kabla ya sababu yote ndio tunasema kama tunaweka naifumbua. mikononi mwako. Neno lako limefika kwetu, mfalme na